mambo vipi? Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza logo. Unatakiwa uwe na Photoshop, unafungua background layer yako kama hivi. Sisi hatutapenda kutumia hii rangi kwa sababu hii rangi ni inang'aa sana nyeupe, kwa tutabadilisha rangi. Unakuja hapa. So, excuse me. Utakuja hapa. Utabonyeza. Ukisha kubonyeza, utachagua gradient kama unavyoona. Oh no. Sasa tutachagua gradient. Tunataka rangi ya kawaida lakini ambayo haing'ai sana. Kwa hiyo tutachagua solid color. Tuende kwenye rangi ya hapa. Chagua rangi ambayo haing'ai sana kama hii hapo. Kisha kuchagua, unasema okay. Baada ya hapo, unakuja kwenye tools zako hapa. Basi utakuja kuangalia hapa kwenye shapes, different shapes. Utachagua shape yoyote unataka kutengeneza. Sisi tutatengeneza na Eclipse shape. Kwa hiyo uta drag jina lako kama hivyo. Ukisha drag, utachagua ufill rangi ya namna gani. Utaweka center. Utaziselekti layer zako zote, afu utaweka center. Utakuja hapa. Okay, deselect mwanzo. Utasogeza. Sorry. Okay, utasogeza Eclipse yako katikati kama hivi. Ukishasogeza katikati, utagusa tena hapa ulipotolea, zitakuja properties zake. Hapa utachagua gradient fill. Gradient fill unaweza ukachagua direct hapa, uweke rangi zozote zile unazopenda, mchanganyiko wa rangi, maana gradient inakuwa ina mchanganyiko wa rangi kama hivi, mchanganyiko wa rangi kama hivi. Na sisi utachagua aidha ziwe linear, zijipange linear, au zijipange radio, mduara mduara kama hivyo, au zijipange kwenye angle, au zijipange reflected kama kwenye mirror, au zijipange diamond kama hivyo. Lakini sisi leo tutatumia radio. No, not radio, tutatumia linear. Linear ndio tutatumia, linear radio. Tutatumia radio kama hivyo. Kishachagua Eclipse yako ya kwanza, basi ukachagua na shape size yake, ukaona iko sawa, basi unaweza ukabonyeza tena hapa ikaonyesha. Hapo tutaenda kuchukua tena Eclipse sababu tunahitaji zaidi ya Eclipse moja. Uta drag Eclipse nyingine kama hivi, imekuja na zile properties, lakini hii tunataka iwe na rangi nyingine ambayo ni rangi ya kawaida. Alafu utaivuta katikati
kama hivi. Unaweza kwa digest size ya shape unachagua kwa kuja kwenye show transform, kikuonyesha hivi, basi unaweza ukaongeza ukubwa au ukapunguza. Mimi nataka iwe kubwa kiasi hicho tu, utaweka tiki. Alafu kama hutaki hizi alama alama ili uone vizuri, basi utaiondoa. Baada ya hapo, itabidi utoe copy, kwa sababu ili tutengeneze logo nyepesi ya leo tunahitaji haya maduara yawe manne. Sasa hivi tuna mawili, kwa hiyo itabidi tutoe copy ya maduara mawili yenye size ndogo kama hii yenye rangi ya light blue, kwa kubonyeza Control J mara mbili. Baada ya hapo, utachukua move tool yako na kumove. Ukimove utaiona ile copy ya shape nyingine unayotengeneza, na utarudi kwenye shape, utabonyeza ili ubadilishe rangi. Hii tutaifanya nyeusi. Tutaifanya nyeusi, tutachagulia rangi nyeusi kama hivi. Baada ya hapo utafanya okay. Tutakuja ku drag layer nyingine, utachagua hapo, utaivuta tena, utaiona nataka iwe nyeupe, basi utaifanya ina rangi nyeupe. Utakuja kubonyeza kwenye shape again, utakuja kwenye fill, utabadilisha rangi kuweka nyeupe. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza kupata zile shape zetu. Sasa tunazipanga kwenye ule mpangilio ambao tunaona sisi utavutia, logo itavutia. Kwa hiyo nitachukua move tool, nitaanza kumove layer zako. Nataka nyeupe iwe juu, kwa hiyo nitachagua layer nyeusi na kuimove hapa. Utachagua rangi nyeupe, ukisha move hapo utachagua rangi nyeupe na kuimove kama unavyoona. Ile nyeupe manake iko chini ya rangi nyeusi hapa, kwa hiyo ili iwe juu inabidi hii layer uidrag mpaka hapa juu. Unaivuta hapo juu, alafu unapanga namna hiyo. Ukishazipanga sasa, tunaweza tukazipanga vizuri kabisa vile tunavyotaka muonekano wetu uwe. Utakuja kwenye nyeusi, utaisogeza pia namna hiyo. Utakuja kwenye nyeupe. Nyeupe inaonekana kama imezidi sana, kwa hiyo tuta adjust shape yake kwa kubonyeza show transform. Utakliki hapo katikati, utapunguza kwenye size unayotaka, alafu utabonyeza kwenye tiki kuikubali, alafu utaondoa show transform yako. Basi itakuwa ikionekana namna hiyo. Baada ya hapa, unapotengeneza logo ya kitu chochote, unakuwa una target ya jina la logo yako, mfano Neema, Juma, Diamond, Lulu, Upendo, mtu yoyote. Kwa hiyo leo tutatumia mfano, tutatumia letter U. Sasa utakuja kwenye text kuongeza layer nyingine kwenye typing tool ili uchague. Hapa sisi tunataka kuchagua horizontal typing tool, tutachagua. Baada ya hapo, ukishachagua utakuja hapo kuchagua mwandiko, unataka mwandiko wako uwe una wa aina gani font. Utachagua font yoyote unaipenda, mimi nachagua hii hapa. Alafu utaangalia
size ya font unayotaka. Nataka hapa iwe ni 92. Kwangu mimi ndio naona itapendeza zaidi. Rangi ya text iwe rangi gani? Rangi ya text mimi nimependa iwe iendelee kwa kama hii light blue. Baada ya hapo utakuja utakliki kwenye sehemu yako kufanya kazi. Utaandika hiyo letter yako. Ukiangalia letter inaonekana bado ni ndogo na haionyeshi vizuri. Kwa hiyo ni bora tubadilishe font size, tutapunguza au tutaongeza zaidi. Let's say iongezeke mpaka iwe 200. Utachagua tena hapo, utaandika you bado 90. Sorry, naomba tutadelete zile ya ambazo zinatokea kwa bahati mbaya. Hii hatuhitaji. Nataka tuifanyie marekebisho. Uta double click, utafuta, utakuja kwenye font size, utabadilisha hapa, utasema font size iwe 200. Alafu utarudi kwenye layer yako, utaandika herufi unaotaka. Na mfano herufi yetu leo ni hii. Hiyo kama hivyo. Ukisha kuiandika utaisogeza katikati mahali unapotaka. Kama unataka kurekebisha zaidi utaiwekea tiki kumaliza kwamba umemaliza unatakaje, au kwa mfano unataka iwe kwenye style yoyote, mfano izunguke, ibinuke, ikae kwenye shape ya wave, shape ya samaki. Utakuja kuchagua hapa unataka iwe kwenye shape gani, lakini mimi nataka ikae hivyo tu. Kwa hiyo nitaishia hapa, nitaweka tick. Nikishaweka tick, ukishaweka tiki kwenye layer yako, kama unataka marekebisho na umeshaiwekea tiki pale, basi uta double click hapa. Tuseme labda nataka iende kwenye LED, utawekea tiki namna hiyo, itarudi to 3D. Baada ya muda itageuka, itakuwa ni 3D. Tuseme yes. Mpaka hapa inakuwa imegeuka kwenda kwenye 3D kama unavyoiona. Kitaka kuirotate, kuizungusha. Mpaka hapo unakuwa umebadilisha, umetengeneza logo yako rahisi kabisa kama ipo. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kutia dole gumba,
kushare na kusubscribe kwenye channel yangu hapo chini. Karibu tena, jiandae kwa kipindi kingine, tutaongea zaidi kuhusu 3D. Una maoni, ushauri, dukuduku, weka comment yako. Asante.